Sisi leo tumekutana leo kukutana na vijana 72 kutoka kwa vituo vyetu vyote vya kupiga kura kwa agenda moja ya kusajili wanachama. Sisi kama Ford Kenya tumeamua tutatembea na party leader wetu Moses Wetangula ambaye saizi ni Luya Kingpin, tutembee na yeye mpaka 2032 tuunde hii serikali ya Kenya. Mimi naimiza viongozi wetu wote wa chama cha Ford Kenya wakiongozwa na Papa wa Roma ambaye ni party leader na 13 command kiongozwa na Secretary General Chikati, tukiwa na senator wetu shupavu kijana mwepesi Wafula Wakoli. Tutafanya kazi pamoja, tutatembea kwa vijiji vyote tuhakikishe kwamba wanachama wa Ford Kenya ni wengi sana, alafu tuongeze pia packaging power come 2032. Siku ya leo tumekuwa na viongozi youth wetu kutoka kwa county Mheshimiwa Oporo, tuko na CJ wetu professor, wamesimama na vijana yetu. Sisi tunasema ya kwamba hawa vijana wetu ni hasola. Hawa vijana wetu hawana kazi. Kitu tunaomba Mheshimiwa wetu governor, kasi kama hii ya kurokota takataka ama ya kufanya kasi town, tunataka iwe wamama wa Kimilili na wafulana vijana yetu youth wa Kimilili. Tena naongezea nikisema ya kwamba kasi hii ambayo wameitangaza youth wana recruit walimu ECT program, pia tukumbukwe kupitia kwa youth wetu, tukumbukwe mheshimiwa, tukumbuke. Tunashukuru sana hata kwa spika wetu amefanya kazi mzuri. Simama kangari mheshimiwa, kwa sababu chama chetu hatuwezi tukachiachilia. Sisi tuko nyuma yako na tuko Ford Kenya kangari. Mtu hawezi sema kama Malala akisema ati chama yetu iende ufunjwe. Kila mtu aweze kujiandikia katika chama chetu kuona kwamba chama hiki kimeeleweka, kimechua maelezo yao, ili watu wote waweze kuchunga na chama na tuende mbele. So kwa hivyo wananchi, nataka kuwapongeza kuweza kusikiza na kupokea mwaliko huu kwamba vijana hawa watakuja kwenu wakubali ili waweze kufanya kazi pamoja nanyi. Mkiwakubali watafanya kazi vizuri na pia watamtetea kule mbele. Nataka kushukuru vijana pia wakiongozwa na chairman wao na secretary wao Caleb na Alex kwamba mtie bidii. Leta wenzetu pamoja ili tuone kwamba chama hii kiko na vijana. Bora tukiwa na vijana na chama kitakuwa. Lakini tukikosa vijana chama kitakufa. So kwa hivyo tunashukuru kwa sababu mmefanya kazi nzuri. Najua na muombea mtu kwamba Mungu amwachalie mema, avupe afya nzuri na kweli chama hii.